this Mr. Wala has been here for 150 years. Dija, park the car. We're here at my cafe and we are gonna vurunyaaa some kebab. Woo! Maru Bajia is Maru Bajia. Just delicious. Chika vizuri. Alejandro! Hey, papa se vizuri wewe. Look at that. Yani inatengezwa kitu kirefu kirefu mwanangu. Vurunyaaa mwanangu. Unaweka ndani ya mdomo like bismillah. Te amo, te amo, oh oh, te amo. Utamu wa Pwani na Isuzu MUX, only on YouTube.